Mnamo tarehe 25 mwezi huu, kuna mzee mkaaji wa Kambi Garba within Isiolo North sub-county ambaye aliweza kupasha habari kupitia njia ya simu kwamba kuna waizi walifanyia kwa malaka hapo Kambi Garba, na ambaye walikuwa alishuku wa kutoka eneo ya Samburu, na kwamba walikuwa takriban kama 30 hivi wakiwa na bunduki, na wakaweza kuiba mifugo yake wa ng'ombe ambaye alisema ni walikuwa ng'ombe 100, na pale walipiga risasi na wakaweza kumuua mfanyikazi wake ambaye alikuwa anaitwa, alitupea jina kwamba anaitwa Alio. So tuliweza kurespond kwa haraka hiyo usiku, na tukaungana na ile jamii na kwenda kujaribu kukabiliana na wale wezi wa ile mifugo. Tukakabiliana usiku yote mpaka asubuhi kesho yake. So tuliendelea na kufuatilia hiyo mifugo. Jana karibu mwendo ya 8 tukaweza kukabiliana na timu moja ya wale waizi, ambapo tulifanikiwa kurudisha ng'ombe 6 ambaye tumeweka kwa kambi yetu ya Astu pale mlango, tukisubiri kukabidhiana kwa mwenyewe. Sasa hivi tunapoongea, security teams are on the ground. Tunashuku kwamba mifugo iligawanyishwa, ingine ikaelekezwa pande ya Tasia na ingine ikaelekezwa pande ya Garendali. So tuko na security teams ambayo wanafuatilia as we are talking. Niko na maofisa wa anti-stop-theft unit kutoka mlango, niko na officers wa general service unit kutoka Matabidi, niko na officers wa rapid deployment unit ama RDU kutoka Mataru, na askari wa Isiolo police station, askari wa Kulamawe police station, na wale askari wetu wa ziada ambaye tunawaita NPR. So tunatumai tutaweza kupata mafanikio turudishe mifugo ya wenyewe. Nimejaribu usaidizi kupata hata usaidizi ya ndege tuweze kupewa air support. So kama itawezekana, tutapata mafanikio, na kwa kila la heri, tunatumai kwamba mambo yataenda vizuri. Nimeweza kuongea na my counterpart from Samburu, the county police commander Samburu, ndio aweze kutuma maofisa wake pia tuungane nao pale tuweze kufuata zile nyayo mpaka tujue ng'ombe zimeelekezwa wapi.